yetu na tunasikia utakatifu kabisa ya ibada zetu za misa, na mimi mwenyewe ninaweza kushuhudia hiyo, nimeisikia na ninamshukuru Mungu. Nawashukuru kwa jinsi unafuata utaratibu wa kanisa kwa mwaka mzima, vipindi vyote vya mwaka wa liturgia wa kanisa. Nyimbo zinaendana na kipindi, na hapo pia yanatusaidia kuingia ndani kwa ndani ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo na injili yake kwa mwaka mzima kwa vipindi vyote. Na hii kufika hatua hiyo ya kutunga nyimbo halafu kuandaa album ni hatua ya pekee. Ni nafasi ya kupeleka hayo yote tunayofurahia, tunayochoto, tunayobarikiwa kwenye ibada zetu. Tuna nafasi kwa njia ya albamu kupeleka hayo yote kwa watu wengine, kuanzia katikati yetu hapa kambini hadi kwa njia ya internet pote duniani, kwa wenzetu kule Marekani na wengine walivyopeleka. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana wana kwaya wenzetu, kwaya wa Kristo Mfalme, na pamoja na wana kwaya wenzetu, mna mchango mkubwa sana. Na tukumbuke katika hayo yote, lengo kuu ndivyo walivyoandika kwenye risala: kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo na kutangaza kwa watu wengine habari njema. Hiyo ndio lengo kuu ya yote tunayofanya. Katika changamoto hatuwezi kukosa changamoto, sivyo? Ndivyo. Na kufika hatua hiyo, kuandaa sherehe hiyo, hatua kubwa sana, na tumefika hatua hiyo kwa sababu ya ninyi nyote mliochangia na kuwawezesha wenzetu wa kwaya wa Kristo Mfalme kuandaa uzinduzi wa leo hii. Kwa hiyo hii ni chanzo moja kubwa sana wa kutegemeza wanakwaya wenzetu, pamoja na wenzetu kule Marekani, marafiki yetu, pamoja na sisi wa kanisa. Mambo ya kanzu na mambo kama hayo, sote tuna wajibu wa kuchangia, wala si kwa Kristo Mfalme tu, bali kwa kusaidia wa wenzetu wengine wana kwaya. Kwa hiyo samahani sana, lakini mapadri wenzangu wako wanasubiri na bado tuna safari kurudi na Kitonto. Kwa hiyo naomba muniruhusu, na nina waomba kila ya heri, mafanikio mema katika kuendelea na uzinduzi hili na kusambaza albamu. Naomba mimi mwenyewe nipate ninunue kopi ya albamu yenyewe, niende naye leo hii. Na basi toka hapa tunajiweka mikononi mwa Mungu. Tusimame kidogo na nitoe sala ya mwisho wa baraka na mwisho, lakini ninyi mnaendelea sherehe ya uzinduzi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi, tunakushukuru kwa hayo yote wenzetu wanakwaya wa Kristo Mfalme na wote waliowasaidia kufika leo hii, na hayo yote walioweza kufanya, na hasa kwa albamu waliotunga. Naomba kwa njia ya hayo yote ujumbe wako, injili ya mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, izidi kusambaa miongoni mwetu hapa kambini na pote muziki hiyo itasikika. Tunawaomba wenzetu, tunaomba uwabariki wenzetu wanaoendelea na uzinduzi, ili vyote tutakavyofanya leo hii viwe kwa usitawi wa kanisa na kwa utukufu wako. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi siku kuu njema. Asante sana, asante sana. Jamani, piga makofi sana. Sisi tunaendelea
Thank you.